Sunday school? Lemtotokatkais. Salamu ya kikundi cha Sunday school? Lemtotokatkais. Mstari rasmi wa kikundi cha Sunday school? Mithali 22 na mstari wa 6. Lemtotokatkais. Naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Wimbo rasmi wa kikundi cha Sunday school? Testament life. Walk through the Bible, New Testament life. For Elias, Silas, Malachi, Matthew, power, Greek, language, Israel, hope, Rome, roads, politics, Sanhedrin, scribes, Sadducees, Pharisees, Vatican, zeros. Four distinct views, one good news. Bethlehem, birth. Nazareth, carpenter, Jordan, baptized by John, wilderness, tempted by Satan, Jerusalem, second birth, Sychar, woman and the well, Nazareth, rejection, Capernaum, selection of the 12, Sermon on the Mount, power over Satan, parables that a song still, a crowd feel, testimony of Peter, transfiguration, Jerusalem, stars flew, Jesus is true. Perea, counting the cost, seeking the lost. Judea, Lazarus raised, Zacchaeus praised. Jerusalem, triumph for
temple blessing, last supper, pray, betrayed, dry, denied, crucified, resurrected, ascended, spirit descended, cure, embezzlement, night release, demon, civil persecution, Philip preaching, Paul's conversion, Peter's vision, first missionary journey, 2 years, Galatia, Castle, Lolo, second missionary journey, 3 years, Macedonia, Achaia, Greece, third missionary journey, 4 years, Asia, Triad, Felix, Festus, Agrippa, first imprisonment, freedom, second imprisonment, expansion. Wow, let's clap for them. For God. Once again. For me. For you. For God. Thank you.
17:23. They will kill him and on the last day he will be raised to life. The Son of Man is going to be the chief millions of men. Isaiah chapter 53 verse 4 says, surely we took up our infirmities and carried ourselves. I will make the Son God that I will keep, and that can be heard in my day. Psalm 16 verse 10, it says, you will not abandon me to the grave. And the tenth servant took the shepherd and the sheep in the scatter. Psalm 22 verse 18, it says, they divide my garments among them and cast lots to my clothes. Aye, 1, 2, 3, let's clap for them. For me, for you, for God. Wow. Hey, hapa chini, wenye wanasoma Kiswahili. Mathayo 17 na mstari wa 12 inasema, nao watampiga na siku ya tatu atafufuka. Isaya 53 mstari wa 4, lakini tulitendea kwa mipigo na Mungu na kuteswa. Anagawanya nguo zangu na vazi langu anampigia kwa. Wakupigania kwa kisiri na Bwana. Zakaria mstari wa 13 na 7 na 7 cha unasema, nao kondoo watatawala. Yohana 11:35 inasema, Yesu akalia machozi. Wow, tuwapigie makofi. For me, for you, for God. Group B, English. Matthew chapter 27 verse 45 says, from the 6 hours until the 9 hours, darkness came over all the land. Verse 46, it says, about the 9th hour, Jesus cried out in a loud voice, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which means, my God, why have you forsaken me? Verse 47, it says, some of them said this God in a Verse 48, it says, one of them ran and took a sponge, he filled it with red vinegar, put it in a stick and offered it to Jesus to drink. Verse 49, it said, the rest said, leave him alone, lest his Elijah will come to save him. Verse 50, and when Jesus had cried out in a loud voice, he gave up his spirit. Verse 52, it said, the tomb broken open and the body of many people who were dead, they were rescued. Verse 53, they came out of the tombs after Jesus' resurrection and appeared to me. After Jesus' resurrection and went into the city and appeared to me. Verse 44, and the centurion and those with him who were guiding Jesus saw the earthquake and all that had happened. They were terrified and exclaimed, surely this was the Son of God. Verse 56, and among them were Mary Magdalene, Mary the mother of James and Josiah and Zebedee's son. Group B, we are going to have our competition of opening the Bible. Are you ready? Yes. Open your Bible, Esther. Aya, imefunguliwa makofi kwake. Rudi nyuma, Cecilia. Aya, tunafungua tena. Romans. Aya, imefunguliwa makofi kwake. Rudi nyuma. Aya, tunafungua Exodus. Aya, imefungua. Teacher, who is confirming? Please. Nisaidia po. Nisaidia tafadhali. Aya, tume disqualify hiyo.
Kuinua mkono. Patient. Imeinuliwa. Rudi nyuma. Nenda uconfirm. Funga Bible, funga Bible. Imefunguliwa. Tuko second king. Second king. The lady. Joy. Mrembo ndiye aliinua wa kwanza. Haya, Joy was the first one. Joy rudi nyuma. Na mjue watano wanarudi. Sawa. Watano wanakaa chini. Hebu karibianeni tuone tunaanza wapi. Sawa, sawa, sawa. Tunaendelea? Tunaendelea? Haya, tufungue Proverbs. Proverbs imefunguliwa. Boys. Haya, tunafungua First Peter. Imeinuliwa. Magofi kwake. Tunafungua. Haya, tunafungua Ezekiel. Haya, tunafungua James. Tunafungua Titus iko? Titus, hiyo ndio ya mwisho sasa. Imefunguliwa. Haya, tukupigia makofi moja. Tambea 200. Group C, English, Mama Bele. Luke 24, verse 6 to 7.
It says, he is not here, he has risen. Remember how he told you when he was still living in Galilee? Luke chapter 23, verse 2 to 3 says, and they began to accuse him, saying, they have found this man perverting our nation, forbidding us to give tribute to God, saying he himself is Christ the King. And the pilot asked him, are you the king of the Jews? Answered him, yes, you have said so. John 11:25, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. Romans 10 verse 9, if you declare with your mouth Jesus is Lord, and believe in your heart God raised him from death, you'll be saved. Philippians chapter 3 verse 10, it says, one to know Jesus, yes, to know the power of his resurrection and participation in his suffering, becoming like him in his death. John 3:16, it says, for God so loved the world that he gave his one and begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Colossians chapter 1 verse 14, in whom we have believed, forgive us and save us. Acts 4:33, with great power, the apostle continued to testify of the resurrection of Lord Jesus and much blessed upon you all. Ephesians 1 verse 20 says, when he accomplished the mission in the Christ, he was raised from the dead and made him sit at the right hand of the Lord. Matthew 28:56, but the angel said to the woman, don't be afraid, for I know you seek Jesus who was crucified. He is not here, he has risen. Come and see the place where he has lied. 2 Corinthians 5:17, anyone went to Christ is a new being. The new has come, the old has gone. Matthew 28 verse 5 to 6, it says, the angel spoke to the woman. You must not be afraid, he said. I know you are looking for Jesus, who was crucified. Come here and see the place. He is not here. He has been raised, just as he said. Come here and see the place where he was laid. 1 Corinthians 6:14, it says, by his power, God raised the Lord from the dead and he raised us. Acts 3:15 says, he is the word of life, but God raised him from death. We are all witness of this. John 20:17-18, it says, Jesus said, you've not told unto me, why have you not interceded in my heart? Go instead to my brother and tell him, I will send it to my brother and my father to my brother in the Lord. For me, for you, for God. Oh, happy day that fills my joy. On thee, my Savior and my God, when it is done, will I rejoice and tell his righteous all I brought. Happy day, when Jesus washed my sins away. He changed me to watch and pray, and I rejoice in every day. And pray, and every
Atujakonyanganya pesa yako. Tunataka kupatia ikiwa mingi imezaa ikifika kwa pasta. Sawa sawa. Hebu jipigie makofi mawili. Haya, wale walikuwa wanashiriki, wampigie makofi mawili. Sio mengi, mbili peke yake. 1 2. Thank you. Asante sana. Na ukitenda mema si utatunzwa pia. Sio TVD wakati ule mwingine. Ni wakati wa kumleta mnenaji kwa hajili. Naona maseme baki 5 minutes. Tufumiliane tu kidogo ili na kwamba akarudishe neno lake kwa asubuhi ya leo. Tusimame zote. Let's be on our feet. Basi nimesema kwamba tumeumbiliwa kuanzia mahali tulikuwa tumeanzia, lakini kwanza nikukumbushe kwa sababu hukukua mahali tulisoma somo ambalo labda tunasema somo la kwanza. Tulisoma katika Genesis chapter 3 mstari wa kwanza tulienda mpaka mstari wa 10 na kama 14 hapo. Na nitaisoma kwa Kiswahili kwa sababu tuko na watoto hapa na ni vizuri wasiboeke tukue na wao. Basi nyoka alikuwa mrefu kuliko wanyama wote wa basi nyoka alikuwa mwerefu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, "Hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani." Mwanamke akamwambia nyoka, "Matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msijale wala msianguze. Msije mkafa." Nyoka akamwambia mwanamke, "Hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya." Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Wacha nirudie hapo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, nikaongopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuangiza usijale?" Adamu akasema, "Huyo mwanamke alinipa uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala." Bwana Mungu akamwambia mwanamke, "Nini ili ulilolifanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikala."
Bwana Mungu akamwambia, acha nifike hapo verse 13. Hapo ndipo tulisoma. But nikukumbushe tu tunaenda kitabu cha Waroma, kitabu cha Romans. Ndio nisome mistari hapo. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo sauti kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawapigia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, na tunasherehekea kwa sababu yeye alishinda mauti nguvu. Na kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba pale mwanzo mwanadamu alipotenda dhambi, ya kwamba Mungu alikuwa ameagiza usiyale matunda ya mti huu, na mwanadamu ambaye ni Adamu pamoja na mkewe wakayala yale matunda, na kupitia hapo kifo kikaingia, tukakuwa watu wakuwa tutakufa. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni akatazama na kuona kwamba ni vizuri mwanadamu bado asiendelee na kujificha vile alikimbia na akajificha usoni mwa Mungu. Tunakumbuka kwamba Adamu yeye mwenyewe pamoja na mke wake walipongundua ya kwamba wamefanya lile tendo la kwamba wamekula matunda ya mti ambao walikuwa wameangizwa wasikule, baada ya kuwa wamekula walijiona wako uchi, walijiona wako uchi. Na basi Mungu akawa anatembea pale katika bustani la Edeni, na akitembea pale ni kama Mungu sijui kama alikuwa anawapata sehemu fulani, na Mungu hakuwapata pale, na Mungu akaitana, Adamu, uko wapi? Na basi baada ya kuwa Adamu amesikia sauti ya Mungu, aliitika na akasema kwamba niko hapa na nimejificha na niko uchi. Na Mungu akamwambia ulijuaje? Basi ikakuwa kwamba ni story kwamba yule mwanamke uliyenipa niwe pamoja naye ameniletea tunda la yule mti ulikuwa umetukataza tukule, na basi tukawa tumekula na tumejificha na tuko uchi. Na kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba baada ya kitendo hicho, kula hiyo matunda ya mti ambao walikuwa wamekatazwa, baada ya kula matunda ya mti huo, kifo kiliingia kupitia kwa Adamu. Na ndio tumesoma katika kitabu hiki cha Romans, tukasoma kwamba kwa hiyo, mstari wa 12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo na kwa hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu watu wamefanya dhambi. Na kwa sababu ya hiyo Adamu kufanya jambo hilo, sisi sote tukawa tumefanya dhambi, na dhambi ikaleta mauti. Biblia inatuambia katika kitabu cha Romans, hicho tunasoma Romans 6:23, inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo hivyo dhambi ilivyotendwa pale katika bustani la Edeni ilileta mauti, na kupitia hiyo mauti ndio tunaona Mungu akitaka kujaribu kurudisha yule mwanadamu
ambaye ni Adamu, kuanzia pale mwanzo akiwa amepotea, akaamua kwamba nitawarudisha kwa njia ambayo ni nzuri zaidi wanadamu wote. Na kwa hiyo ndio tunaona Yesu Kristo anatumwa ulimwenguni kwa ajili ya maisha yetu, ili aweze kutupatanisha, ili tusipatwe na kifo ambacho kilitokana na dhambi. Na kwa hivyo ikiwa mtu yeyote atazidi na kutenda dhambi, ile kitu anangojea mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndio tunakumbushwa dhambi si kitu chema. Na katika kitabu hicho, katika Romans 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo kama dhambi hii imekuja na inaleta mauti, naye Mungu akasema nitapeana gift, nitapeana karama ambayo ni Yesu Kristo, ambaye atatupatanisha tena milele, tusiwe tena watu wa kukufa, na tukikufa ni hivyo na hivyo. Akaamua kwamba wacha nimlete huyu Yesu Kristo aje akufe kwa ajili ya maisha yetu. Chapter 5 verse 12 ikasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo kupitia dhambi ambayo ilifanywa na Adam na Hawa, sisi huwa tunakuwa victims wa mauti. Sisi tunakuwa watu ambao ni wa kupotea milele ikiwa hatutasalimisha maisha yetu kwa Kristo, kwa sababu tu ya dhambi moja ambayo iliyofanywa na Adamu na Hawa. Na kwa hivyo jambo la kufanya ni nini? Jambo la kufanya ni kutazama msalabani. Tuangalie kweli. Je, mimi ninapokuwa ninaishi, ninangojea mshahara wangu uwe mauti, ama ninangojea mshahara wangu uwe ni uzima wa milele? Kwa sababu uzima wa milele ambao tunaosoma katika hicho kitabu cha Romans 6:23, tunaona kwamba ni Yesu Kristo ambaye uleta. Na ikiwa wewe haujawahi unganishwa na Yesu Kristo kupitia wokovu wake, basi wewe ni mtu ambaye umebabana na mauti kila siku. Na katika kitabu cha Ezekieli ambapo sitasoma, Ezekieli chapter 33 verse 11, Biblia inasema kwamba Mungu huwa apendezwi na kifo cha mwenye dhambi, na huwa akifurahi. Endo soma Ezekiel 33 verse 11. Ya kwamba mtu akiwa ni mtenda dhambi na ape ndani ya hiyo dhambi, Mungu anasema kifo hicho sikifurahi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna kifo ambacho Mungu furahia. Na hicho kifo baada ya kuwa mtu amekufa, Biblia inatuambia kwamba huyo mtu ni kulala, amelala, na siku Yesu Kristo atapokuwa ameshuka tena kuja kulichukua kanisa, wewe utakuwa mmoja kuinuliwa. Nitakayo sana moyoni mwangu na ndua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kila mmoja wetu aokolewe. Basi msimame. Above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth.
Bless God once more. I was once selfish, but now I'm selfless. Praise God. Praise God once more. I was once bound by lies, but now I'm set free. Hello. I was once betrayer, now born again Christian, someone you can trust. Amen. God is good all the time. I was at broken, but now I found joy. Amen. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. I was once depressed, but now I'm renewed. Amen. God is good all the time. All the time. God is good. I was once lost, but now I'm found. Hello. Hello. I was once abandoned, but now child of the King. Thank you. Amen. Praise God, church. Amen. Praise God once again. Amen. So from this kit we learned that during the Easter holiday, or we remember when Jesus was crucified on the cross, and through that we get to be born again, become born again Christians, we start a fresh life. Just you run away from sins and you become new, right? So we urge you during this Easter holiday, you need to pray so hard and become born again. To all the sins that you have done, just repent to God and they'll be forgiven, all right? So we are the team group. I hope you have been blessed by this group. Thank you. Basi tangu saa sita palikuwa na giza nchi yote hadi saa tisa. 46. Na kama saa tisa Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakidhani, yani Mungu wangu mbona umeniacha? Na baada waliohudhuria waliposikia wakasema, huyu anamuita Elia. 48. Mara moja, wao wakaenda akatoa sifongo, akaijaza siki juu ya mwezi. 49. Akichana naye, tuone kama Elia anakuja kumwokoa. Yesu akishapaza sauti yake tena kwa nguvu akaitwa roho yake. 53. Na wakishi kutoka makaburini mwao baada ya kupata mauti mtakatifu wakawatokea wengi. 54. Basi yule akida pamoja na hao waliokuwa naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi wakashtuka sana, wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Miongoni mwao walikuwa Maria Magdalena, Maria Magdalena mama ya Yakobo na Yusufu. Miongoni mwao walikuwa Maria Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Yusufu na mama ya Yusufu na Yakobo na wana Zebedayo. Wow, tuwapigie makofi wazazi. Mungu ni kile cha 15 mstari wa 12, 12 mpaka 22. Sara, naomba utusome. Na imani yenu ni bure. Mstari wa 15. Naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa watu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mgalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumetumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo, tunaona ya kwamba huyo ni Paulo alikuwa anawaambia wale mitume wa Yesu. Alikuwa anahubiri, yani alikuwa anasema ya kwamba kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu sisi kama Wakristo itakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuweze kuelewa ni nini resurrection. Mwanzo nataka mniambie, what is Easter? Mtu aniambie Pasaka ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka, Pasaka ni tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Yesu alikufa na hakufufuka,
Ukristo wetu utakuwa ni bure. Hapo Paulo anasema ya kwamba kama Yesu alikufa na akafufuka, kama mtu waamini hivyo, kuhubiri kwetu itakuwa ni bure. Hata wale walitangulia wakiwa wamekufa katika Kristo, walikufa tu. Yani hata watu wa dunia wanaweza kutuchekelea ya kwamba sisi ni watu ambao tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. So Easter is the remembrance or the observation of death and resurrection of Jesus Christ. Praise God. So today we believe that God, Jesus was resurrected on a day like today. Because we are just celebrating, we are just observing. Praise God. Ama Yesu alikufa ya leo ya kweli. So we are just remembering. Vile sisi kama wa Kristo, Yesu aliweza kufa msalabani na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna neno lingine. Ufufuko, kufufuka. Yani resurrection. Resurrection inamaanisha nini? Tutaenda kwa haraka. Masaa imeenda, lakini mambo ya kushinda masaa imeenda. Si wewe umekuja kanisani late? Nani atacompensate hiyo masaa yetu? Ukienda job late, unakaanga pale unacompensate ile masaa. Kama kompyuta imesema unafanya 8 hours, unafanya hiyo masaa. Wewe umekuja saa 6 na bado unasema umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. So we are on time. Hakuna masaa imeenda. So resurrection kuna ni word ya Greek ambayo inasema anastasis. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasoma ki Sunday school. Sawa? Anastasis, anastasis is a Greek word. A wale wamajua CBC. A a e. Bwana Yesu asifiwe. Wale walisoma kitambo kama mimi. A n tulikuwa tunasema e n s a e S T I S I E S I. Mbona Yesu asifiwe. Unaona nimeshika ya CBC hii ya kitambo imesawa. So a m a s t e s anastasis, which means raising up or standing up again. That is resurrection. Resurrection is a Greek word which means anastasis. Raising up or standing up again. Bwana Yesu asifiwe. So kufufuka, mtu alikuwa amekuwa, kabla mtu akufe, kuna vile anakuwa mnyonge katika mwili wake, anadindimia, anaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. So katika kufufuka, unaweza fufuka na ule mwili ambao ulikuwa nao kabla ufe, ama you can raise up with a glorified body. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwa Biblia, kuna watu ambao walikufa na wakafufuka wakiwa katika ule mwili walikuwa nao mbeleni, kama Lazarus. Lazarus alikufa na akafufuka akiwa katika ule mwili alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu anaweza jua ni aje ile mwili ilikuwa imeanza kuoza na ikafufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Or you can raise up in a glorified body like Jesus Christ. Aliweza kufufuka akiwa katika utukufu. Kiswahili. Alifufuka katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Juu walikuwa tu wakikaa mahali hivi wakiongea habari ya huyu Yesu. Unakumbuka the journey to the Emmaus. Walikuwa tu wanatembea wanasema, yaani huyu jamaa ndio tulikuwa tunategemea tu. Tulikuwa tumejua sasa tumepata mwokozi, sasa amekufa. Sasa tutafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye tu akakuja tu anaenda na wao na safari. Wanamuuliza, "Are you the only stranger in Jerusalem?" Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawakuweza kumjua. Wakati walimkaribisha kwa kwa nyumba yao mahali walikuwa wanaenda, akaenda akamega ule mkate. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakafunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika hii Easter umefunguliwa macho ama bado shetani anakushika? Ukija hapa unakuja na kinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja na kinyongo, utaki kuona mwenzako. Yani unakuja kwa kanisa, ukipata umekaa na mtu fulani, unasikia roho yako haijafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
itu ni juu ni faka na yingi ya njini, Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wa Kristo tumechukua Ukristo kama mchezo. Yaani unahubiri Yesu ambaye wewe mwenyewe hujamuamini. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea tu ukihubiri Yesu na wewe kwanza kumbe wewe ndio unafaa kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. On that point, to understand the implication or the significance of resurrection of Jesus Christ, we have to understand these four biblical concepts. One, sin. Unaandika mahali? One, sin. Unless akili zenu zinashika kama kompyuta. Two, death. Three, grave. Four, hell. Bwana Yesu asifiwe. For us to understand the concept or the significance of resurrection of Jesus Christ, we have to understand these four concepts, four biblical concepts. Bwana Yesu asifiwe. One, sin. Two, death. Three, grave, kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu tunaelewana, si ni kweli? Four, hell. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka tutakuwa na reference. One, sin. Kitu ya kwanza tujue, all of us have sinned. Tutasoma kwa Biblia. The second thing, we have to understand that the wages of sin is death. Praise God. And the sting of death is sin. The sting of? Praise God. Hiyo yote tutasoma, tusikie Biblia inasema ni. Bwana Yesu asifiwe. On that point, point number one, sin. Sarah, shika Biblia yako. Sin. Romans chapter 3, verse. Romans chapter 3, verse 23. Wacha tusikie Biblia inasema nini kuhusu dhambi. Warumi, mlango wa 3, 23, Biblia yasema hivi. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani sisi wote tulifanya dhambi kwa kupungukiwa na nini? Na utukufu, na kupungukiwa na utukufu wa nani? Na utukufu wa Mungu. So hakuna mtu ana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana we have the original sin. In the book of Genesis chapter 2 verse 17. Genesis chapter 2 verse 17. Musisome sahi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo dhambi yetu ilianza kuanza hapo chapter 3. Genesis. Bwana Yesu asifiwe. Aya, soma nami. Tunaenda kwa haraka. Romans 6:23. Romans 6:23. We are still on sin. All have sinned. All of us have sinned. Yani sisi wote tuko na dhambi. Ya pili. Romans 6:23. Romans 6:23. Biblia yasema hivi. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mbali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wow. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yani wages of sin is death. Praise God. So, lazima ukue umetenda dhambi, na dhambi inalete nini? Inalete kifo, inalete mauti. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tuende ile ya mwisho. Romans, tunaenda 1 Corinthians 15:56. Korintho wa kwanza, mlango wa 15, mstari wa 56, Biblia yasema, chungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Praise God. Nataka kusoma kwa Kiingereza, kuna vile inatoka, inatoa hiyo maana yake, 56. The sting of death is sin. Praise God. The sting, yani umui, wa kikuni chao, ni nae, Bwana Yesu asifiwe. Umue wa kiku ni nae, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale hawaelewi, the stinch. Nataka tusomewa wa Kiswahili.
Uchungu wa mauti ni dhambi. Yaani uchungu wa mauti ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washaiumwa na nyuki? Inakuanga tamu sana. Yaani the Bible says the stench of death is sin. Praise God. The stench, yaani umwewa kiku ni nae. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelezane hapa kila mtu aelewe. So hapo tumeelewa ya kwamba all have sinned. Second, the wages of sin is death, and the stench of death is sin. Praise God. Are we together? Number two, death. Genesis 2:16 and 17. Mwanzo kifungu cha pili mstari ni ule wa 16 na ule wa 17. Biblia yasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Yani you shall surely die if you eat of the fruit of knowing the of knowledge and truth. Wacha tusome second chapter 17. Tusikie. But you must not eat from the tree of knowledge of good and evil. For when you eat of it, you will surely die. Bwana Yesu asifiwe. Yani, walikuwa wasile ile tunda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone hapa, death was created. Praise God. Death was created, but it was not active. Praise God. Death was created, but was not active. Kulikuwa na consequences, ndio mtu akufe. Mkitenda dhambi, mtafanya nini? Dhambi ya kula ule mti, walikuwa tunda ya mti walikuwa wamekatazwa. Waliambiwa, you shall surely die. So kumaanisha, kutoka hiyo siku, mpaka wakati wetu, hata milele, kutakuwa na kifo. Bwana Yesu asifiwe. So, the sin of Adam and Eve activated the power of death. Praise God. Mbeleni, Mungu hakuwa ameumba kifo. Mungu hakuumba kifo. Na sio shetani alileta kifo. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So, the death was activated by the sin of man. Praise God. So, when man sinned, he activated death. Ndiyo pale tukaanza kufa. Maana Biblia inasema ya kwamba, you shall surely die. Bwana Yesu asifiwe. Twende ya tatu, grave. Twende ya tatu, grave. Na wapeleka haraka, afadhali utoke hapa na point moja na ushike kitu. John 5:25. The book of John 5:25. Yohana mlango wa 5 mstari 25 Biblia yasema hivi: Amini, amini nawaambia, saa inakuja na sasa hipo, watu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti walikuwa wanaisikia wakiwa wapi? Wakati Yesu alikufa msalabani, aliweza kwenda kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale kaburini, kabla niwaambie hiyo, grave is where, yani ni mahali ambao mwili ambao umekufa, yani hauna roho unawekwa. Yani kaburini ni mahali, kwani kuna mtu huwa anazikwa akiwa hai? Si mpaka ukufe ndio unawekwa kwa jeneza ndio unawekwa. So kaburini ni mahali wafu wanawekwa.
in spiritual understanding, grave is the passage from spiritual, from physical realm to spiritual realm. Praise God. So grave, ndio Yesu aliweza kuingia kaburini. Mission yake aku wakae pale kaburini. Hata watoto wametusomea hapa. You will not abandon me to the grave. Praise God. So Jesus was not to be abandoned to the grave to decay there. Hata tumesomea. If you are very keen, we have the Sunday school kids have presented that verse. Praise God. So he was not to decay on the grave. Praise God. So ilikuwa tu passage from spiritual, from physical realm to spiritual realm. Praise God. Praise God. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Kuna mtu ameacha tu pointi ya kwanza. Tulikuwa sin, tukakuja death, tukakuwa grave. Sawa. So, hiyo ilikuwa passage. Yesu aliwekwa kaburini, ndiposa ikuwe ni kama anapitia tu kaburini, akienda wapi? Ile pointi tunakuja sasa. Hell. Praise God. Biblia mara mingi inaita hate. Praise God. Umekutana na hiyo hiyo H R D E S. H. Watoto wa Sunday school tunasoma CBC tunasemanga H A D E S. Sawa. Tusome pamoja Ephesians. Ephesians 4:8 to 10. Ephesians, tuko number, tuko point 4 about hell. Hell. Ephesians 4:8 to 10. Ephesians 4:8, the Bible says, hivyo usema, alipopaa juu, alileta mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya inchi. Mstari wa 10. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Praise God. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Tunaona ya kwamba wakati Yesu alikufa, hakukaa kaburini, alikuwa na mission. Bwana Yesu asifiwe. Sema mission. Kama mission yenye tulienda Kitundo. Bwana Yesu asifiwe. Ulihubiria watu ama ulijihubiria? So wakati mulienda mission Kitundo, mission ya Mungu ilikuwa aende pale kaburini, asikae pale, aende hell. Akachukue funguo za nini? Za mamlaka. Achukue nini? Alikuwa aende achukue funguo. Unajua wakati first sin was done by Adam and Eve, unajua that time Jesus was not in this earth. So hakuna vile wangekombolewa. So bado walikuwa wamefanya nini? Walifungwa. Maandiko yanasema alienda kule akawahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa pale, imagine anawahubiria kule. Maana ukifa uendangi direct mbinguni. Unaenda direct mbinguni? Hiyo bado tutanini. Tutaiongea. Wakati walikufa, kuna mahali walikuwa tunaita paradise. Si ni kweli? Paradise walikuwa pale. Akaenda akawahubiria wakakubali neno la Mungu. Adam and Eve pale wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Mungu mwana wake alikuwa na nguvu ya ajabu. Aliweza kwenda pale hell akawahubiria na akachukua zile funguo na za mamlaka. Yaani shetani alikuwa amewafungia mahali anawaambia. Ushaiona watu wanakuwa kidnapped. Mtu si anafunga na anakuacha hapo ndani na anaenda na funguo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda pale hell akachukua hizo funguo. Shetani akashindwa, huyo naye amenifuata mpaka huku. Unajua kwa akili ya shetani alikuwa anajua ya kwamba huyu Yesu alikuwa anafufua watu kama Lazaro and the son of the widow. Akasema akiwa amekufa hawezi fanya nini?
hawezi kuokoa tena watu wafufuke. Unajua ndio ufufuke lazima uombewe na mtu. Unakumbuka wakati wa kina Elisha? Walikuwa wanaomba kina Elijah and the son of the Zerapath. You remember? Wakati aliomba si lazima uombewe na mtu. So alikuwa anajua Yesu tu peke yake ndio ako na nini? Na mamlaka ya kuombea watu waweze kufanya nini? Waweze kufufuka. So shetani wakati Yesu alikufa msalabani alifurahia sana, akajua sasa hawa wanadamu hawana mtu wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefurahia akisema ya kwamba sisi wote tutaangamia. Lakini Mungu kwa kutumia mwanawe Yesu Kristo akaweza kumpeleka pale akafunguliwa, kila mtu akakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Then kama kuna kitu hapa kila mtu anajiuliza, kama dhambi ndio huleta mauti na Yesu mwana wa Mungu akufanya dhambi, unajiuliza kama nini? Mimi kama akufanya dhambi aliwezaje kukufa? Tunaona ya kwamba wakati Yesu alienda kuomba Gethsemane, hapo ndio alisikia nguvu imeisha. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hapo unajua before aende kuomba pale walichukua ule mkate akaomega, akachukua kikombe akawapea. Praise God. Tuseme kwa mfano watu wakioana, if they are two, si we say they become one, how? Through the blood. Juu si watazaa watoto wanafanana? Through the blood. So only through the blood you can become one. So Yesu angekufa kama ana dhambi? Wakati alichukua ule mkate akaumega, aliweza kutransfer ile damu yake ikaenda kwa wanadamu. Unaona sin mali ametransfer sin from man to Jesus. Juange kufa, shetani angelangana na yes sana. So wakati walishare the Passover, wakati alimpatia ule mkate, aliwapatia ule mkate na akawapatia ile damu, aliweza kutransfer sin from man to, remember Jesus was man, when Jesus was son of God. So hakuna mahali alikuwa na sin. Na yeye hakuzaliwa through Adam. So sisi tulizaliwa through Adam. That is why we have the original sin. So Jesus had not the sin of original, had not the original sin. Okay? So tunaona ya kwamba mahali alienda akaumega ule mkate, akawapatia. Hapo ndio alitransfer sin kupitia damu. Vile tu watu wakioana tunasema wanafanana kupitia damu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alitransfer ile sin, alienda pale Gethsemane hata hakuwa na nguvu, sababu hapo alipata mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, alizaliwa tu akiwa mtoto nini nini, lakini yeye hakuwa na sin. So wakati, si unakumbuka pia alipatikana through the Holy Spirit. So hakuna mahali alikuwa na sin. Wakati alienda pale kaburini, pale Gethsemane, hakuwa na nguvu. Akasema, yani hakuwa na nguvu mpaka akasema, "Ee Mungu, kama ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki." Bwana Yesu asifiwe. Maana pale hata shetani alifurahia. Wakati tu walifanya ile Passover, Yesu hapo ndio akakuwa weak, naye shetani akatekova. Kila mtu akaanza kuchukia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda anasema wengine wanamtemea mate, sijui nini. Yaani wale watu walikuwa wanamfuata wanamtemea. Even Simon Peter akasema mimi hata simjui. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yani anaweza kutumika ndiposa watu wakuchukie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua ilikuwa mission ya Mungu ili Yesu akufe. Ndio angekaa tu bila dhambi angekufa. So akafa on Friday, Good Friday, akawekwa msalabani. Na siku ya leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu. Happy Easter. Happy Easter. Happy Easter. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ayuko kaburini tena. Yesu amefufuka. Amen. Sisi kama Wakristo, the central doctrine yenye inatuunganisha sisi wote kama Wakristo ni kufufuka kwa Yesu. Maana sisi kama Wakristo, si kuna wale wanajiita Roman Catholic, kuna wale wanajiita
si mtusaidie? Na asi wengi, apart from Roman Catholic, kuna? Wanaitwa? Yeah, Protestant. That is the word I was looking for. Au wengine wote. Si kama huko Roman Catholic wewe ni Protestant, si kweli? So, hiyo kitu ambayo inatuunganisha sisi wote kama Wakristo ni kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si kila Mkristo anaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafanya nini? Sasa sisi wote sisi kama Wakristo, kitu ambayo inatuunganisha ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana angefufuka, tungekuwa tunashangilia nini? Na maandiko yanatuambia ya kwamba in 1 Corinthians 15 verse 22. Wacha tusikie inasema nini. 1 Corinthians 15:22. Bali tu tulisoma. Biblia inasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alisema in Genesis chapter 2 verse 17, if you eat the tree from the tree of knowledge and knowing the knowledge of the knowledge and life, wanasema hivyo. Ni tupatie hizo wordings. Lakini inasema ya kwamba ukila ule mti, ule matunda ya mti wa katikati, you shall surely die. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kweli Mungu alisema watu watakufa, umefika hapo? Nataka kutolea Swahili hama ile tu uko nayo karibu. Kiingereza. The Bible says in Genesis 2 16 and 17, and the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of knowledge of good and evil. For when you eat of it, you will surely die. Yes. From the tree of knowledge, knowing the, having the knowledge and... Ebu nisomee hapo kwa nini inanichanganya? But you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. The tree of knowledge of good and evil. Wakati tu walikula ile tunda, ndio wakajiona, na kumbe tuko tupu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiona tu wako msambali, Bwana Yesu asifiwe. Wakajiona tu wako uchi, they were naked. Wakati walikula the fruit ile walikuwa wameambiwa sile, wakajikumbuka na kwamba wako, sababu hiyo ndio ili activate akili yao of knowing this is good and this is bad. Okay, so kama Mungu alisema you shall surely die, siku hizi si tunakufa? Na kama hiyo ilitendeka, vile vile kama Yesu alikufa na akafufuka, pia sisi tutakufa pia na tutafufuka. Maana kila mtu, the just and the unjust will rise up, will resurrect. Kila mtu, ukuwa ulikuwa unatenda dhambi, ukuwa ulikuwa tu unaenda, kila mtu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakifufuka ndipo tutaenda katika kuhukumiwa. Tulisoma kwa Kiswahili. Kila ulimi utakiri, every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow, every knee shall, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. After we resurrect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sita waongezea mambo mingi. Yesu ayuko kaburini tena. Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Mama Vania ama Mama Nixon ama Teacher Elizabeth, mwalimu wenu wa watoto wa Sunday School. Mungu awabariki sana.